Huku Uarabuni kupata vitamini kwa mwili inakuanga ni shida sana. Watu wengi tuko na shida ya vitamini D na iron. Watu wengi tumelemewa na anemia. Tunakosa damu kwa mwili, na wakati mwingine haya matatizo yanakuwa ni makubwa kama hutajiangalia afya yako. Najua ni ngumu sana pale kwa nyumba ya Mwarabu wewe kuweza kujitengenezea kitu kama hii, lakini hizi vitu zinakuanga pale kwa friji ndugu zangu. Zinakuwa kwa shamba kama umepata mahali kuna garden, na hizi vitu Waarabu wananunuanga, lakini makadama ni wavivu sana kutengeneza hizi vitu. Unaweza ukatengeneza hii kitu within second na ukamaliza na ukakaa hata mtu mwenye hajatengeneza. Tofauti yangu na wewe ni venye mimi nakuonyesha, na wewe unaweza ukafanya bila kuona. Hapo umeona kuna moringa, kuna beetroot, kuna broccoli, kuna pears, kuna apple, kuna aloe vera, kuna pomegranate, kuna cucumber, kuna ndimu, kuna radish, kuna kivumbazi na kuna moringa. Niambie tu ndugu yangu, na zingine hata sijataja kama carrot, pilipili, kuna biringanya. Unaona? Biringanya watu wanadhanianga lazima ipikwe. No! Ukipika biringanya inakufa kabisa na unaumwa na magoti pale. Biringanya ni nzuri sana. Unaitengeneza kama salad, ndugu yangu. Hii ni mchanganyiko wa vitu powerful sana. Hata wewe najua umeona na umeshtuka na unashindwa hii juice itakuwa inaonja namna gani. Itakuwa tamu. Yaani ni tamu. Already mimi nishakunywa. Sasa hii na record video, ni tamu sana. Hizi vitu ziko pale kwa nyumba ya Mwarabu. Na si lazima upate hizi vitu zote, kadama mwenzangu. Si lazima hizi vitu zote uzipate. Pale nje kuna mrihani ama kuna kivumbazi. Nenda utune matawi yake, safisha, kula tu hata yakiwa mabichi. Pale kuna cucumber, kula. Kuna apple. Nyumba ya Mwarabu hautakosa apple. Kula. Hata watoto wakibakisha, chukua, osha, kula, ndio utengeneze afya yako. Unajua vizuri sana huku haupati jua. Unatoa vitamini D wapi? Na unajua ukikosa vitamini D kwa mwili inakuanga mbaya sana. Magonjwa mengi kama figo, kama ini inaweza ikaanza kukutatiza. Sukari unajikinga pale aje kuhusu sukari na venye mnapenda kukula vitu za tamu. Juisi wewe, michele wewe, makobosi wewe, mikate wewe, parata wewe. Hiyo glucose yote inakulemea na itakuja kukulemea siku moja. Wale watu unaonanga ni wagonjwa sukari, hawakuanza ati leo. Ni ugonjwa ya miaka 10, miaka 5, miaka 10 iliyopita, miaka 20. Inakuja siku moja inakugomea. Najua vitu vingi nimeweka hapa pia ziko na sukari kama beetroot na vitu zingine, lakini sukari yake ni nzuri na sio ya kila siku. Unaweza kutumia beetroot hata kama ni mara 1, mara 2 kwa wiki. Na beetroot inakuanga nzuri sana na wanaume wenye pia mko Gulf. Mzoe kukula hizi vitu nyinyi wanaume, kwa sababu inafaidi sana mwili yako. Kitu kama beetroot hata si lazima ushage ublend. Hiyo ni kitu nenda unachukua, unaosha vizuri, unaisaga. Unaona, unaikula tu ikiwa hivyo mbichi. Kitu kama karoti, kitu kama kiari, hiyo nini? Kitu kama hiyo inaitaje, cucumber. Ni vitu unaweza ukazikula na zikiwa mbichi na ukafaidika. Vitu kama moringa, mzingatie sana kukunywa moringa, kwa sababu moringa iko na minerals na vitamin 60. Iko na minerals 300. Na moringa ikiwa peke yake kama peke yake ni nzuri kwa pressure, ni nzuri kwa sukari, ni nzuri kwa anemia, ni nzuri kwa kinga ya aina yoyote. Ina boost system yako, inakufanya una look young and beautiful. Ni nzuri kwa wanawake, kwa nini, hii mzunguko wa hedhi wa wanawake tunaita hormones. Ni nzuri kwa wababa. Yani ukisema uongelee kitu inaitwa moringa, utaongea hizo hizo minerals 300 tutamaliza kuziongelea kesho asubuhi. Kwa hivyo tuzingatie kukula hizi vitu, especially umesikia nikitaja mtu mwenye ako Kenya. Kwa nini ninataja watu wenye tuko Gulf? Kwa sababu ninajua tunaugua magonjwa mengi, na the more unakaa huku, the more
kama hautakuwa unajiangalia mwili yako, the more uko katika hatari. Like